Good. Igatho cia mwanya hamwe na makiria muthenya wa mothe na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV tabarira-ini ya wonjoria na uthunduri ni makinya mathaa ma gutonya thiini wa thoko tungete uria biacara iragithie na mbere na kwigariura gwiraga ndi mwonjire na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge na umuthe kana mbere nda nyambe ngeithie aikaria kuria mwena wa Kirenga ndugitagwo Kinari na harehetagwo Kimende umuthe ni nyamu kwa mukira ngeithi muthenya wa muthe ngucerete guku mwena wa Kariobangi county ya Nairobi nikuo tugucemania na mugeni witu wa muthenya wa umuthe tukimenyane nake muno makiria na namba yako SMS ni 22488 hara Facebook ni Inoro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge na mugeni witu wa muthenya wa umuthe ndaiguaga ruthiemi rwa koguo ni ngucenjero hanini negetha jarie ruthiemi rwa Githweri. Karibu sana ndugu kwenye runinga ya Inoro, utueleze jina lako na vile vile utuambie unajihusisha na shughuli gani katika eneo hili la Kariobangi hapa Nairobi. Asante sana ndugu yangu. Karibu sana Kariobangi. Kwa majina naitwa Thomas Asao ama Misunga. Ndio jina maarufu sana hapa, Misunga Engineer. Shughuli mimi nafanya hapa, mimi nahusika na hizi mashine za usalizaji. Kwa kimombo inaitwa manufacturing machines. Mimi najenga hizi mashine za kutengeneza sabuni, msoma, mashine ya kuchambua kofi, kahawa na mengineyo. Naam, ndugu Tom, nataka tuangazie sana hii mashine ya kutengeneza sabuni. Nataka unieleze labda hili wazo ulitoa wapi la kutengeneza hii mashine? Asante sana. Mashine ya kutengeneza sabuni kwa kimombo inaitwa blower machine. Blower machine ni mashine ambayo iko na uwezo ya kuzalisha sabuni nzuri kama yale iko kwa soko. Na nilifikiria kukubuni hii utaalamu ya kutengeneza sabuni, hii mashine, sababu nilikuwa naona kama inaweza kuwa ni kazi mzuri sana kwetu. Sana kama sisi wa Afrika wa kawaida. Tulikuwa tunafikiria vitu zote zinatoka nje ya nchi, lakini kwa uwezo wangu na kwa yale masomo ambayo nilipitia nikaona hizi vitu zinaweza fanyika humu nchini. So nikafikiria kubuni hiyo mashine. Naam, la muhimu sana nataka sasa unielezee jinsi ambavyo hii mashine inafanya kazi wakati wa shughuli ya kutengeneza sabuni kutoka mwanzo hadi mwisho. Asante sana. Mashine hii ni mashine ambayo sio haina mambo mengi sana. Na tena sio kazi ya mtu anaweza fikiria ni kazi ina changamoto kubwa. Hii ni kazi unaweza fanya nyumbani, unaweza fanya kila mahali ambayo upo, isipokuwa kama uko na umeme pale, maana yake hii mashine inatumia umeme. Kuna nyingine tunaweza jenga ya kuzalisha sabuni kulingana na uwezo ya diesel, hii ya mafuta na nini, lakini sana mashine inatumia umeme. So ukiwa na umeme pale nyumbani unaweza fanya kazi. Baada ya wewe kuchanganya mafuta yale malighafi zingine za kutengeneza sabuni, zitakuwa zimekauka. Zikikauka unaweka kwa mashine. Mashine itakoboa ya kwanza kwa ile tambi inaitwa nodules kwa kimombo. Baada ya hayo unarudisha mara moja ama mara mbili, inatoa sabuni laini kabisa kama ile yale kwa duka ya kawaida. Sana hapa nchini Kenya kampuni nyingi za kutengeneza sabuni wanatumia mashine kutoka mataifa kama China na kwingineko. Je, wamekumbali kutumia mashine ambayo imetengenezwa hapa nchini Kenya na haswa eneo la Kariobangi? Sisi kama wanabiashara wataalamu wa Kariobangi tuko kwenye orodha ya wale wanatengeneza engineers, wale wanatengeneza chuma na mashine mengi tofauti. Mashine yetu haya imekubalika. Ile kitu imekubalika pale, ile kitu inafanya sisi tukue tumekubalika pale ni ile kitu inaitwa assessment, ile wanakuja kufanya kwa hizo mashine zetu na tena kwa ile kitu ambayo tunatengeneza. Tuseme tukitengeneza sabuni takriban mita 500 hapa kutoka hapa, tuko na kituo cha Kenya Bureau Standard na tuko na KRA na tuko na KIPI hapa tu. Sisi tunaenda pale mafunzo kila mara, au pia wanakujanga hapa sisi kututembelea kuangalia ni jinsi ambayo tunafanya kazi, kitu gani tunatengeneza, mali gani tunakosea, alafu wanaturekebisha. Mpaka saizi kwa zile miaka ambayo tumemaliza hapa, sisi tumekuwa wataalamu na tumefanya hapa na tumefanya East Africa nzima. Kuna mahali
kuna nchi nyingi sana tushapeleka hizo mashine zetu na tumefanya training kule. Naam. Kuna mtazamaji ambaye anakutazama siku ya leo na labda angehitaji kuanzisha biashara hii ya kutengeneza sabuni. Labda wasia wako ni upi kwa mtazamaji kama huyo? Asante sana. Kwa mtu ambaye mtazamaji ambaye anatuangalia sasa hivi tukiongea, akifikiria kutengeneza kuingia kwenye uzalishaji ya sabuni, hii biashara ya kuzalisha sabuni, amekaribishwa sana. Maana sisi tunamfundisha, tutakaa na yeye chini kwanza. Sisi hatuna haraka ya kuchukua hela yake ili tutengenezee sabuni, tumtengenezee mashini ama tutengenezee mashini. Tutakaa na yeye chini kwanza, tutapiga naye hadithi kulingana na ile safari yake ya kutengeneza sabuni, ambapo hapo naye atakuja kugundua kama kuna mazuri ndani yake ama kuna ubaya ndani yake. Maana hakuna kazi iko na mazuri peke yake, kuna mabaya yake. So tutakaa naye chini, tutamwangalia, because kazi ya kuzalisha sabuni inapitia kwa kituo 3. Ya kwanza ni uzalishaji ya sabuni. Ya pili ni vitu za kufanya kiti, na kwa mambo inaitwa packaging, zile za kuhifadhi sabuni ikipelekwa kwa soko. Ya tatu ni mauzo. Hii sabuni yako umetengeneza hapa ama umetengeneza kule nyumbani, sisi tukikupatia mafunzo itakubalika kuuzwa. Hayo yote tutakufundisha na utakuwa unafanya kazi ambayo ni halali. Serikali itachukua tax yake na wewe pia utabaki kuchukua profit yako na utaendelea kazi yako. Naam. Ndugu Tom, la mwisho sasa kabisa, ni vizuri pia unielezee changamoto ambazo unakubana nazo kwenye hii biashara ya kutengeneza mashini za kutengeneza sabuni. Changamoto, hakuna kazi ilizokosa changamoto pia. Sana sana Kenya hii yetu sasa vile iko, unaona kama bei ya gharama maisha imepanda juu, kila kitu imepanda, sasa chuma naye zimepanda. Sana sana ile changamoto kubwa unapata kama vitu ambaye spares ambaye tunatumia kwenye hii machine, nyingi zao hazitoki Kenya, zinatoka nje. Tuna import hizi spares. Ama kama hatuna uwezo wa kuimport mingi, lakini kuna kampuni ambayo wanazileta mingi, na unapata kama kuna delay ya ukaguzi kule mara mingi, sana sana kwa port kuleta hapa, unapata bei imeongezeka. Sasa bei sio constant, bei si ati imesimama imemarika. Unapata leo unapata na bei hii, kesho unapata na bei hii, na hiyo swala unapata kama mteja wa kawaida hizi elewa. Naam, asante sana ndugu, unafanya kazi nzuri sana. Manake wewe ni engineer, nitakuvarisha taji siku ya leo ni kuita Professor Engineer. Umeelezea kwa umakini sana na kwa ufasaha sana. Asante sana ndugu Engineer Professor Tom. Asante sana. Mirori gushiria na wake igura na wake onera uria twagitaririo ni Tom, onokoro wake huthero thiomirwa githweri no anyitoro kaundu kegie uria ungiambiriria biashara ya guthondeka thabuni. Wiraga we matu na iguaga niguo kwiragwo, akwe maitho nionaga riu no wake ona kuria ungihota kuigithia mbeca ciaku no githondeke mbeca handu-ini ha timu yothe iria nyumana guku mwena uyu wa Kariobangi kwa muthuri ti Tom, itongoretwo ni my producer egwitwo Wanja wa Nguku, athekete muno ati muthire ndaria githweri kina thina kimurathime undu mwe na my cameraman egwitwo Kevin na my pilot egwitwo Abdi. Tucamanie kiumia giukite oroha mitambo-ini ya Inoro TV. Nituthie na mbere na gwetha indo, ngwiraga ndimujira na mbemwe Ng'ang'a wa Njoroge athie kunywa mai tondu akoria githweri ni ngatho.